Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Nipende kukukaribisha asubuhi ya leo katika tafakari fupi ya neno la Mungu. Na uko nami asubuhi ya leo mtumishi wako mwinjilisti Shedrack Matias, mwinjilisti wa mahali hapa Cathedral, kanisa kuu. Lakini leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa Bwana 2023, tukiwa tupo katika mwezi wa mwisho wa mwaka huu, basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali mimi na amekupa kibali wewe hata kwa kufikia leo asubuhi ya leo, lakini hata kwa kukupa kibali majira na masaa haya kusikiliza ujumbe wa Mungu. Naomba kabla ya kuanza kusoma neno letu tuombe kwa pamoja. Fumba macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante. Asante Mungu kwa sababu unatupenda, umetutunza na kutulinda tangu Januari mwezi wa kwanza na hata kufika mwezi huu wa 12 mwisho wa mwaka. Umezidi kuwa pamoja nasi. Tazama tena umetupa kibali asubuhi ya leo kulisikiliza neno lako, kusikiliza tafakari yako. Tunaomba Mungu tupe masikio ya kiroho, tupe mioyo ya kiroho ili tupate kulisikia neno lako na likaishi ndani yetu. Na mimi mtumishi wako nitumie sawa sana mapenzi yako na upendavyo mwenyewe. Amen. Asubuhi ya leo mtu wa Mungu, natamani tushirikiane maandiko matakatifu ambayo yanatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya pili, ile aya ya pili na ya tatu. Kitabu cha Ayubu sura ya pili, ile aya ya pili na ya tatu. Neno la Mungu linasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huku, huko na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu naye nisikie asubuhi ya leo, haya ni maneno ambayo yanakuwa majibizano kati ya Mungu na Shetani. Shetani anaenda mbele za Mungu, lakini anapoenda mbele za Mungu anaulizwa swali na Mungu kwamba, Shetani umetoka wapi? Shetani anajibu ya kwamba, nimetoka kuzunguka zunguka kwangu huku na huko duniani. Lakini Yesu anamuuliza, Mungu anamuuliza swali lingine tena Shetani na kumwambia, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Lakini baada ya hapo anaeleza sifa alizonazo Ayubu. Kichwa cha somo asubuhi ya leo kinasema, Mungu anajivunia nini kwako? Mungu anajivunia nini kwako? Tunaona namna Mungu anavyoeleza sifa alizonazo Ayubu. Kwanza alisema ni mtu mkamilifu. Lakini jambo la pili, Mungu anamwangalia Ayubu kama ni mtu aliyemwelekevu. Lakini jambo la tatu, Ayubu anaonekana kama ni mtu mwenye kumcha Mungu. Lakini jambo la nne, Ayubu anaonekana ni mtu mwenye kuepukana na uovu. Na jambo la tano, Ayubu anaonekana ni mtu mwenye kushikamana na utimilifu wake. Hizi ni sifa ambazo Mungu
anajivunia mbele ya shetani kwa ajili ya Ayubu, kwamba umezunguka huko na huko, lakini duniani kuna mtumishi wangu anaitwa Ayubu, na mtumishi wangu huyu ana sifa hizi hapa. Je, umemuona? Kwa nini Mungu anajisifu mbele ya shetani? Kusudi la Mungu ni kuona fahari anapoona matendo mazuri yanayompendeza Mungu Ayubu akiaishi. Mungu anajisifu kwa namna anavyoona Ayubu anamcha Mungu. Mungu anajisifu anavyoona Ayubu anaepukana na uovu. Mungu anajisifu anapoona Ayubu anashikamana na utimilifu wake. Mungu anajisifu anapoona Ayubu amekuwa mtu mkamilifu. Na anaendelea kusema kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu kama Ayubu. Mungu anaona fahari. Mungu anaona fahari kwa ajili ya Ayubu. Nimesema Mungu kichwa cha somo, Mungu anajivunia nini kwako? Mtumishi wa Mungu, katikati maisha haya tunayoishi, shetani anatafuta watu wake. Na Mungu pia anatafuta watu wake. Na kila mmoja anajivunia kutokana na watu wake. Na kila mmoja anajivunia kutokana na matendo anayoyafanya watu wake. Ninaweza nikatolea mfano kwamba unapoangalia mashabiki wengi wa mpira, yamkini Simba na Yanga, kila mtu anajivunia kutokana na ubora na uzuri wa timu yake. Kila mtu anaishabikia timu yake, anaipamba timu yake, anaifurahia timu yake kutokana tu na ubora na uzuri, umaridadi ulio nao timu yake. Lakini pia unapokuwa na mtoto ambaye anauelewa mkubwa yamkini katika elimu, utajikuta tu unajivunia kuwa na mtoto mwenye uelewa mkubwa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinapelekea ujivunie. Ndivyo ilivyo kati ya Mungu na Ayubu, na ndivyo ilivyo kati ya shetani na watu wake. Je, katika maisha yetu tulio nayo, maisha ulio nayo wewe, maisha nilio nayo mimi, umekaa na kutafakari ya kwamba Mungu anajivunia nini kwako? Kama Mungu alijivunia ukamilifu kwa Ayubu, je, Mungu anajivunia nini kwako? Kama Mungu alijivunia kumcha Mungu, Ayubu kumcha Mungu, je, Mungu leo anajivunia nini kwako? Umeitwa Mkristo, Mungu anatamani kujivunia matunda ya kuitwa Mkristo. Umepewa huduma ya uimbaji, Mungu anatamani kujivunia huduma ya uimbaji ulionayo. Umepewa huduma ya uombaji, karama ya kuomba, Mungu anatamani kujivunia karama ya uombaji ulionayo. Yamkini umepewa huduma ya kuwa mchungaji, Mungu anatamani kujivunia kwa huduma ya uchungaji ulionayo, ili hata siku adui anapokuingilia, anapokutafuta, Mungu ana uwezo wa kusimama na kusema ya kwamba huyu ni mtumishi wangu kwa sababu najivunia kwa hili na hili na hili. Lakini inawezekana umeomba kupata ajira, umepata ajira. Je, Mungu anajivunia nini kwa ajira hiyo ulionayo? Mungu anajivunia nini kwa kazi za mikono unazozifanya? Kwa nini nasema mambo haya? Wakati mwingine tunakuwa na huduma za Mungu ndani yetu, lakini baada ya Mungu kujivuna kwa ajili ya huduma zilizopo ndani yetu, sisi tunajivuna kana kwamba sisi ndio wenye huduma, kana kwamba sisi ndio waanzilishi wa huduma. Tunasahau ya kwamba Mungu ndiye aliyetupa huduma. Baada ya Mungu ajivune kwa ajili ya huduma iliyoko ndani yako,
kwa ajili ya huduma iliyoko ndani yangu, sisi ndio tunaanza kujiinua na kujivuna. Matendo aliyokuwa anayafanya Ayubu yalipelekea kumuinua Mungu na kumheshimisha Mungu. Namna unavyoishi katika matendo mazuri, namna unavyoishi katika kumcha Mungu, namna unavyoishi katika ukamilifu, kwanza unapeleka heshima mbele za Mungu. Na unapopeleka heshima za Mungu, hata adui pia anakuogopa. Lakini unapoomba na kupata ajira, Mungu inafika wakati anatamani kujivunia kwa hiyo ajira ambayo amekupatia. Wengi wakati wa kuomba wanalia kwa machozi, lakini baada ya kupata wanamsahau Mungu. Na baada ya Mungu kujivunia kwa ajili ya ajira ulionayo, adui anajivunia sasa kwa ajili ya ajira ulionayo. Na ndipo unaona matunda ya ajira unayoyapata unayapeleka kwenye mambo ya anasa baada ya kumpelekea Mungu. Unapofanya kazi za mikono, unamuomba Mungu akufanikishe kwenye kazi za mikono. Mungu anatamani kujivunia kwenye kazi ya mikono unayoifanya. Baada ya Mungu kujivunia kazi ya mikono unayoifanya, adui ndiye anajivunia kwenye kazi ya mikono unayoifanya. Baada ya kufanya mambo yanayompendeza Mungu kupitia kazi za mikono, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, ni ya shetani. Kwa hiyo adui anajivunia kwa mambo ya kishetani unayoyafanya. Lakini unapofanya mazuri, Mungu naye anajivunia kwa mambo mazuri unayoyafanya. Unapopata kazi, unapofanya kazi, na ile kazi unayoifanya unapeleka shukrani mbele za Mungu. Unamwambia Mungu asante kwa kunipatia kazi. Unamwambia Mungu asante kwa kunipatia ajira. Unamwambia Mungu asante na kwa pumzi ulionipa. Maana yake Mungu anajivunia kwa nguvu ya shukrani ulionayo. Kwa moyo wa shukrani ulionao. Kwa hiyo naye anapata hamasa ya kukupa zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kuna kitu anajivunia kwamba mwanangu huyu ninapompa anakuwa na roho ya kushukuru. Tunapoteza vitu vingi kwa sababu tunamsahau Mungu. Tunamsahau Mungu anayetupa, na kufika wakati tunajivuna wenyewe. Baada ya maisha yetu yamtangaze Kristo, baada ya maisha yetu Mungu ajivune kutokana na namna tunavyoishi. Mungu ajivune kutokana na huduma unayoifanya. Mungu ajivunie kupitia ajira aliyokupa. Mungu ajivunie kupitia kazi za mikono unazozifanya. Sivyo, bali adui anachukua nafasi. Muombe Mungu sana kwenye maisha yako. Weka alama mbele za Mungu. Maisha yako, matendo yako yawe ni alama mbele za Mungu, bali si kwa adui ama mwovu shetani. Na utambue kwamba kadri unavyoishi, kadri ninavyoishi, Mungu ana haja nami, lakini adui naye anakutafuta kwa hali na mali. Kwa hiyo ili uweze kumshinda, lazima uenende katika misingi ambayo, ama zile sifa ambazo Mungu anazitoa kwa Ayubu. Lazima uwe mkamilifu. Ukamilifu unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu tu. Yeye Mungu aliyekuita kwa kuwa ni mtakatifu, naye utakuwa mtakatifu. Mungu aliyeniita, Mungu aliyekuita, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, na wewe pia utakuwa mtakatifu na utakuwa katika ukamilifu. Lakini lazima uepukane na uovu. Dunia tunayoishi imejaa maovu, imejaa anasa mbalimbali. Na wengi wanakamatwa huko. Na wengi adui amewashika. Mungu hawezi kujivunia endapo utaishi katika maisha ya uovu. Mungu hawezi kuona fahari endapo ataona Mkristo unaishi katika hali ya anasa. Bali Mungu ataona fahari akiona wewe Mkristo unaishi katika maisha ya kukemea uovu. Utaishi katika maisha ya kukemea anasa. Maana yake ni nini? Adui atakapokuja kukuletea uchafu, kukuletea anasa, Mungu anajisifu na kusema ya kwamba huyu ni mwanangu ambaye amepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kushikamana na utimilifu wake. Daudi anashikamana na utimilifu wake. Maisha yetu
tuhakikishe kwamba utimilifu wetu, ukweli wetu, uhalisia wetu wa kimungu unazidi kushikamana nasi siku hadi siku. Nikwambie jambo moja mtu wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo kwamba unapoishi katika maisha ya kumpendeza Mungu na Mungu anavyozidi kujivunia juu yako, anavyozidi kujivunia juu yako, anapozidi kupata sifa juu yako, maana yake ni nini? Hata upitie changamoto za namna gani, hawezi kukuacha. Hata upitie kipindi kigumu kwa namna gani, Mungu hawezi kukuacha. Hata upoteze vitu vya namna gani, kwa mazingira ya nyuma, kwa mazingira ya baadaye, Mungu hawezi akakuacha, bali atakuja kuvizidisha mara 100 ya ulivyopoteza. Na ndio maana tunapomwangalia Ayubu sura ile ya 42, Ayubu sura ya 42 aya ya 12, maneno ya Mungu yanasema, Ayubu 42 aya ya 12, neno la Mungu linasema, basi hivyo Bwana akawabarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tunaona Ayubu anapita katika changamoto za kupoteza familia yake, za kupoteza mifugo yake, za kupoteza mali zake, lakini bado aliishi katika njia ya ukamilifu, aliishi kwa kuepukana na uovu, aliishi katika utimilifu wake, na Mungu akaendelea kujivunia kwa ajili ya Ayubu. Na alipoendelea kujivunia kwa ajili ya Ayubu, maandiko yanatuambia kwamba Bwana Mungu akambarikia zaidi na zaidi Ayubu. Maana yake uhalisia wa maisha yake ukarudi pale pale, na akaendelea kujivunia zaidi na zaidi. Mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu unanisikiliza leo, ishi maisha ya ukamilifu ili Mungu ajivunie juu yako. Ishi maisha ya kuepukana na uovu ili Mungu ajivunie ndani yako, na hatimaye ukapokee baraka za Mungu zikazidi kuambatana nawe, na kila ulichopoteza Mungu anakirejesha kwa jina la Yesu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Asante Mungu kwa sababu wewe umeruhusu, umetupa pumzi, umetupa uhai tuishi duniani hapa. Wako wengine wametutangulia mbele za haki, lakini sisi bado tunaishi kwa sababu lipo kusudi ambalo Mungu unatamani tuzidi kuyafanya maishani mwetu, na ikikupendeza uzidi kujivunia juu ya mwenendo wa maisha yetu. Bwana Yesu, tunajua kwamba sisi ni wanadamu, wakati mwingine tumekukosea, tunaomba utusamehe Bwana, lakini tunaomba njia zetu zikawe kamili. Tupe neema yako ili tuzidi kuepukana na uovu. Tupe neema yako ili tuweze kushinda majaribu. Tupe neema yako ili tuweze kupita katika changamoto na magumu. Hatimaye maisha yetu ya kutangaza wewe Mungu, maisha yetu ya kuinua wewe Mungu, nawe Mungu kajivunie kwa ajili ya uwepo wetu sisi watumishi wako, sisi wajakazi wako katika dunia hii. Nasi tuzidi kulinua jina lako na kulitukuza siku zote za maisha yetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.